Kituo cha tiba asili cha Mondesta kinachosimamiwa na mtoa huduma ndugu Hassan Mome kilichopo Mabagikulu kata ya kona 4 Uliankulu wilaya ya Kaliwa. Kituo hiki kinachohudumia watu wapatao 1000 na leo ni siku ambayo waliopata huduma ya Mondesta wanakusanyika toka pande zote za Tanzania kuja kutoa ushuhuda wa dawa jinsi ilivyowaponya. Mkuu wa kituo hiki cha huduma ambaye ni katibu wa Mondesta Afrika anaeleza jinsi anavyotoa huduma. Kituo changu ambacho kinaitwa kituo cha Mondesta ambacho naendesha huduma zangu za tiba asilia. Kituo hiki kinaitwa kituo cha utafiti wa tiba mbadala na tibu magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua binadamu, yakiwemo kisukari na magonjwa sugu, pamoja na watu ambao wanasumbuka na majini, kichaa, watu ambao wamestroke na uwezo mkubwa sana wa kuyatatua hayo matatizo. Kisukari naponyesha, yani unapotumia dozi yangu ya kwanza, unaenda wewe mwenyewe kwenda kuchukua vipimo, utanirudishia majibu na endelea na hatua ya pili. Kama kisukari kikuwa cha kupanda, kitabalansi. Kama kilikuwa kisukari cha kushuka, kitabalansi, kitakaa vizuri, na utaanza kutumia vitu vyote ulivyokuwa umekatazwa na wataalamu. Napatikana pia, namba zangu ni 0789133626, TTCL 0735133626, Tigo 07, unaandika kodi namba, unafuata na namba zile zile za 13, 36, 26. Kwa hiyo napatikana masaa 24, piga simu nitakujibu. Ila mimi sipigi ramuri, mimi unanieleza matatizo yako, kama nina uwezo wa kulitatua tatizo lako, na kuambia kwamba hili nina uwezo nalo. Na tuondokaneni na hali ya kupigiwa ramuri. Ramuri ni chonganishi, zimetusababisha tugombane na ndugu zetu. Kwa hiyo tuachaneni habari za kupigiwa ramuri. Tufuateni huduma kama zilizo huduma za hospitali. Maana ukienda hospitali unaenda kueleza matatizo yako, na kwangu ukifika unanieleza tu matatizo yako, nasumbuliwa hiki na hiki na hiki, tayari mimi nakusaidia. Na uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo ya kibinadamu, na hususan ni watu ambao mnaosumbuliwa na wachawi, mizimu, majini, mapepo, mahaba, yani na uwezo mkubwa. Karibuni sana kwenye kituo changu. Ndani ya masharti ya dawa zangu kianza kutumia, kwanza, jambo la kwanza, lazima umkubali Mwenyezi Mungu. Ufuate zile amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ingawa mimi kwenye dawa zangu natumia amri 9 za Mwenyezi Mungu, maana mimi natibu watu wenye imani mbalimbali. Ila unapokuja kwangu ufuate amri 9 za Mwenyezi Mungu. Usiibe, usizini, na imani wote ambao mnaenda makanisani, ambao mnaenda misikitini, imani mnazijua na sheria mnazijua. Wale kwa upande wa Wakristo mnatumia imani 10, amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye amri 10 mimi tu sina ile amri ya 7 ambayo ikumbuke siku ya 7 na uitakase. Kumbe unapokuja kwangu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, mimi nitakuhudumia. Imradi tu ufuate masharti yangu, umkubali Mwenyezi Mungu na ukubali dawa. Na uondokane na habari ya kuabudu mizimu na masamba. Uache kuvaa mabangiri na uache kuvaa macheni na mangozi ya simba, maana hayo ni viashiria vya kishetani. Unapokuja kwangu mimi na kukatia mawasiliano ya mizimu na kuzimu, unabaki wewe na Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu. Maana tumefika sehemu tunadanganywa, unaambiwa ndugu yako ni bangiri. Hilo ni bangiri tu ambalo haliwezi likakusaidia chochote. Tukaacha kumwabudu wa kweli na kumfuata Mwenyezi Mungu aliyetuumba, tukaamini vitu ambavyo sisivyo vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana matatizo yanajirudia mara kwa mara. Lakini tukiondokana na hiyo hali, tukafuata hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka, na imani kubwa, mtakuwa mmeondokana na mizigo mikubwa. Dawa yangu inasaidia sana. Sasa leo tarehe 15 mwezi wa 7 ni hitimisho la sherehe yangu ambayo huwa kinaanza tarehe 13, 14, 15, ambayo watu waga wanakuja kutoa ushuda. Na leo hapa watu wamekusanyika kuja kutoa ushuda wao, wala ambao nimewatatulia matatizo yao, niliowatibu, wanakuja kujieleza wao wenyewe kwamba mimi nimetatuliwa tatizo hili na hili.
Kwa hiyo dawa zangu ziko wazi sana na ninafanya hivi kila mwaka kwa kukutanisha watu ili wao wenyewe wajiereze na kujieleza kwamba dawa hii ilinisaidia kwa hali hii. Ni siku hii ni siku muhimu sana na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu tunamtorea sadaka. Maana tunakaa mwaka mzima, ukishafika mwaka tayari sisi tunahitimisha, tunafanya sherehe na kumtorea sadaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sherehe hii inajumuisha vitu vingi. Sisi kwenye kituo chetu ambacho kituo cha Mondesta, tunakumbusha watu amani, kumwamini Mwenyezi Mungu na kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, na pia kusititiza amani ndani ya nchi yetu na duniani kwa ujumla. Na pia sasa hivi wananchi pamoja na watu ambao niliowakusanya hapa, na wasititiza kwenda kujitokeza kwenye jambo la kuhesabiwa ambalo litafanyika mwezi wa nane. Kila mtu ajitokeze kuhesabiwa, ni faida yetu sisi, na pia tutailaisishia serikali kwamba tuko wananchi kiasi gani ili waweze kutusaidia kwa ufasaha. Kituo changu ambacho kiko Tabora, wilaya ya Kariwa, tarafa ya Kashishi, kata ya Konanne. Maana paka sasa hivi kituo changu kina takribani ya watumiaji wa dawa 1600 paka sasa hivi. Kwa hiyo tumeokoa, tumewakutanisha watu na ndugu zao waliokuwa wametengana, na hususa ni mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, na mkoa wa Mwanza, na mkoa wa Geita, na mkoa wa Simiyu. Tumeokoa asilimia kubwa sana ya watu ambao walikuwa wamekatana mapanga kwa kisa kwamba wameambiwa kwamba ni mchawi. Kwa hiyo sasa kwenye kituo changu na nina darasa ambalo nafundisha watu, na wao wanaenda kuwa walimu kwenda kufundisha umma kuondokana na imani potovu ambazo zilikuwa zinawasumbua wananchi. Tumepoteza watu wengi sana kwa kisa ya kukatwa mapanga, kisa anashukiwa ni mchawi. Wanaonekana tu mtu ana macho mekundu unaambiwa ni mchawi. Naitwa Hassan Sita Mome, ndo katibu wa Mondesta Tanzania nzima na Afrika nzima. Kituo hiki ni kituo kipya ambacho kinafanya huduma kwa wananchi wako, na tunaisaidia serikali kuondokana. Upande wa masharti yetu, unapoingia kwenye dawa ya Mondesta, cha kwanza umkubali Mwenyezi Mungu, pili usafi, usafi wa mazingira, usafi wa mwili, usafi wa roho, na usafi wa mazingira na usafi wa roho. Maana unapokuwa msafi wa roho, hautamwonea mtu, hautagombana na mtu. Na pia unapoingia kwenye dawa yetu, hata ulikuwa umegombana na mtu, unamsamehe. Hata kwamba waganga wa kienyeji walikuambia kwamba ni mchawi, unapoingia kwenye dawa zangu, unamsamehe 7 mara 70, na Mwenyezi Mungu atakusamehe na utaendelea kuwa na baraka na neema. Vile vile kwenye dawa yangu hii, unapoingia kwenye dawa yangu, lazima uache kuabudu mizimu, uache kupigiwa ramuri, uache kuvaa mabangiri na kufuata na uache vitu vyote ambavyo vya kishetani. Ndio masharti ambayo yako kwenye dawa yangu. Kauli mbiu yetu tunayotumia, tunasema Mondesta safi, uchawi kwetu mwiko. Na mwaka huu kauli mbiu amani na upendo. Tunasisitiza amani na upendo kwa watu wote wana Mondesta na wasiokuwa wana Mondesta. Mimi kwa majina naitwa John Robert, ni mkazi wa Butibu, kata ya Kinamapula, halmashauri ya Nyamlangano, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mimi hapa nilikuja simu muda mrefu, karibia miezi miwili iliyopita, nilimleta mtoto wangu hapa ambaye aliugua mwezi wa kwanza. Aliondoka pale nyumbani mwaka juzi, akaenda machimboni huko. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikapigiwa simu, mtoto wako ameugua, yani imekuwa kama vile mweho. Basi siku ile mimi nikaondoka pale nyumbani na pikipiki kumfuata mwanangu kule alikokuwa. Basi nikampakia, nikamleta paka nyumbani hapo. Tulipofika nyumbani pale, tukawa tunashauriana sasa na ndugu zangu, huyu mtoto inatakiwa sasa tumpeleke wapi akauguliwe. Basi ushauri pale ikabidi sasa tumpeleke kwa waganga wa kienyeji.
Nikambeba mwanangu nikampeleka mpaka kule kwa waganga wa kienyeji. Akaba sana aguliwa pale mpaka siku mbili. Lakini sasa hali yake ikaendelea kuwa mbaya tu. Nikamtoa pale nikampeleka hospitali. Hospitali tumefika kule tukapimwa. Ikaonekana ugonjwa hamna. Basi tukaandikiwa barua tuende wapi? Tuende Nkinga au kwenye hospitali zingine kubwa. Nafika nyumbani hapo tukashauriana sasa ugonjwa kuonekane kwenye kipimo. Tumpeleka hospitali gani sasa? Basi ikabidi tena tumrudisha kwa waganga wengine. Tukabadilisha mganga tukaenda kwa mganga wa pili sasa. Tumefika pale tumekaa karibia wiki moja. Mwanangu hali ikaendelea sio nzuri kawa mbaya tu. Basi tukamtoa tena pale tukampeleka kwa mganga mwingine tena. Pale tumekaa karibia wiki mbili anaaguliwa. Hali inaendelea kuwa mbaya tu. Basi kuna siku moja sasa na dada yangu huko Bulela huko akanipigia simu. Kaka, nakuomba kuna mganga huko anaitwa Hassan. Ebu basi unisikilize maelezo yangu na unielewe. Usije ukayapuuza. Kama yatakuwa mabaya ni mabaya, kama ni mazuri ni mazuri. Basi umlete huku mwanao aje aguliwe. Basi utanishukuru au utanizarau kwa baadaye. Lakini sasa kama naye akuambia haya ni mazuri mno, mwanao atapona kwa sababu kuna watu wengi mno pale kwa Hasani walikuwa wameugua magonjwa ya ajabu. Lakini mpaka sasa hali zao ni nzuri. Mlete. Tukamputa huyu mzee Hasani huyu. Basi akawa namwagua mzee Hasani huyu. Basi alipomwagua hapale karibia siku tano nne hivi hali yake kaendelea vizuri. Kwa kweli mimi mwanangu nashukuru sana kwa mzee Hasani. Hasani ndiye aliyenileta mpaka nikafika hapa, nashukuru mno. Mtoto wangu huyu ndiye aliyefanya apone huyu. Isingekuwa Hasani huyu angekuwa ameshakufa huyu zamani tu, hali yake iliyokuwa nayo. Kwa kweli Hasani mimi namshukuru sana, tena naomba sana Mungu amjalie neema aisha hapa miaka mingi hapa duniani. Yaani aliyoheuka kabisa, alikuwa hatambui kwa cha kwamba huyu ni nani. Yaani hamna kabisa. Kwa majina naitwa Amos John Robert. Ni mzaliwa wa Butibu kata ya Kinapula wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Aisee, mimi niugua ugonjwa ambao kwa ujulikani kwangu. Umenisumbua takribani ya miezi kama mitano hivi. Mazungumzo kwa waganga kama wawili sikubahatika kupona. Lakini nilipoletwa huku nimekaa kama wiki mbili, nikawa nimejisikia nafuu. Ndani ya mwezi mmoja nikawa nimepona kabisa. Hali yangu ikarudi kama mwanzo. Nikawa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mzee Hassan ndo aliniponesha. Nitamshukuru na nitaendelea kumshukuru. Asee, kwa hali inayokuwa nayo, singekuwa mzee Hassan hapa, labda pengine nisingekuwepo hapa duniani. Kwa jina naitwa Neema James, mzaliwa wa Msoma vijijini, kwetu ni Butiama, kijiji cha Buturu nilikokulia. Nadhani nimemjua mzee Hassan kupitia wifi yangu, mke wa kaka yangu. Baada ya kuwa na tatizo la mwanangu wa kike, alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa. Ameanza kuanguka kifafa takribani ni miaka saba nahangaika naye. Alianza kuanguka kifafa mwaka 2019 akiwa Arusha boarding winning spirit Wilboro. Ndio hiyo winning spirit. Tukamhamisha huko, baada ya kuwa tumemhamisha huko tukamleta Adventist Geita. Lakini bado ile hali ikaendelea hivyo hivyo. Tumejaribu kutumia sana mitishamba sana kwa waganga wengi nimezunguka. Dar es Salaam nimeenda, Kigoma nilienda,
lakini unafua mtoto ukipatikana, unapatikana labda miezi miwili, hali narudi pale pale. Ikafika stage hata alivyokuwa kidondoka mara moja au mara mbili kwa mwezi ikazidi. Kana dondoka hata mara saba kwa mwezi. Imeenda hivyo hatukukata tamaa. Nikaendelea kuzunguka sana kwa waganga wa kienyeji. Nimezunguka mno. Ikafika wakati hata pesa niliishiwa. Ina maana kile kidogo nilichokuwa nikimega, ukienda kwa waganga wengine wanakuchota milioni 4, wengine milioni 3, wengine milioni, wengine 800. Inategemeana na jinsi mtu atakavyokupa maelekezo. Wengine ukifika, mimi naweza ugonjwa. Unafika pale, mtoto anatibiwa mkiwa njiani, hali narudi pale pale. Unakuwa kama hakuna kitu kilicho tibika pale. Ina maana tena kule hela tayari umeshaacha, ukimpigia simu anakuambia atapona tu. Nafika wakati hali inazidi kuongezeka, badia ipungue ile kasi ya kudondoka, lakini inazidi kufanyeje kuendelea. Ikafika wakati nikakata tamaa, nikasema kweli hizi dawa zitamsaidia mwanangu? Hapana, mimi kesho niondoke kabisa, niende kabisa, sitaki na hizi dawa zao. Basi ikafika wakati cheke kwanza ikafika wakati nikakufuru, lakini akaja. Alivyokuja mama Hassan akaniuliza, vipi mtoto anaendelea? Nikasema anaendelea vizuri, usikate tamaa na usipende kulia. Muda huo nalia sana, najiuliza huyu mtoto ataponaje, namuuliza Mungu maswali, kama kweli Mungu huyu kiumbe ni wa kwangu, basi awe wa kwangu, kama sio wa kwangu, basi muondolee hata roho tu apumzike, kulikoni kuteseka kiasi hichi? Haya ni mateso. Kwa sababu mtoto alikuwa akidondoka anazimia, kupumua inakuwa ni shida, anaweza kavuta pumzi hata baada ya dakika 5, unasema huyu kwa heri. Lakini baadaye tena anarudi katika hali yake. Lakini nashukuru Mungu, kesho yake akaja mzee Hassan, akaja akamchukua mtoto, akamsomea dua, akamweka kwenye hizo namba, akamsomea dua tena, akamweka kwenye namba, akawa yani alifirilizwa kwenye dawa, hakupumzika siku hiyo. Masaa 12, dawa kwenye namba. Tangu mwezi wa kwanza mpaka leo ni mwezi wa 7. Sijawahi kushuhudia kitu kama hicho kwa upande wa mwanangu. Sijawahi kushuhudia amedondoka. Sijawahi kushuhudia hiyo hali inamrudia. Yaani sijawahi kushuhudia ugonjwa ule ambao ulionileta hapa kutibiwa kwa ajili ya tatizo lake. Tangu hapo hajawahi kudondoka kifafa mwanangu. Narudi tena kwa upande wangu mimi, kiuchumi niliumba sana, kwa sababu ilifika wakati mimi nikawa nauza mpaka vitu vya ndani. Nilifeli kila sehemu, kila sekta iligoma. Nilikuwa na baa porini nikauza, nilikuwa na gesti nikatamani niuze, haina wateja. Nikasema sasa hapa ninachokifanya huko porini ni kama nacheza, kwa sababu imefika wakati vyumba unauza watu wanne. Sema sasa hii ni gesti au ni nini? Nafanya nini huku porini? Mtu anaingia kwenye biashara yako anasema pananuka. Pananuka vibaya mno. Ameingia kula anasema nipe rangu we mama. Mimi nataka niondoke kabisa. Hii gesti yako inatoa harufu. Lakini baada ya kuwa nimeshika dawa ya Mondesta na kuingia kwenye namba, kwa kweli nimshukuru cha kwanza Mwenyezi Mungu aliyemjalia mzee Hassan kuisomea hii dawa. Mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati. Uchumi uliokuwa umeyumba umerudi. Pesa zilizokuwa zimenikimbia zimerudi. Baa yangu niliyokuwa nimeifunga, nikauza vitu, nimerudisha vyote. Cherehani nilizokuwa nauza zote nimerudisha. Yaani tuseme kwa upande wangu naendelea vizuri sana tu. Ni kidogo lakini ni mara 3 yake. Maana stage niliyokuwa nimefikia ilikuwa sio nzuri, kwa sababu nilikuwa ninaelekea kuchanganyikiwa, kwamba mtoto anaumwa, ndoa imevurugika, mji haueleweki, biashara haieleweki, pesa sina, mtoto ndo kama hivi haponi. Nilikuwa naelekea, ndugu zangu, nilikuwa naelekea sehemu mbaya sana.
Kwa hiyo niseme tu, mimi nasema asante kwa mzee Hasani kwa kitu alichonifanyia au kwa tiba yake ilivyonisaidia. Kwa sababu pengine nisingekuja hapa, pengine sijui ningekuwa na wakati gani. Ila kwa sasa ninashukuru sana. Na dawa ya Mondesta siwezi kuiacha maisha yangu yote. Kuiacha hii dawa labda niwe nimefumba macho yangu naingia kaburini. Ya kwangu ni hayo. Naomba leo tumekuja kufanya sherehe. Huwa kuna sherehe na kuingia kwenye namba za baraka. Ina maana leo kuna kasherehe. Ni sherehe kama ya watoto wa hapa waliotumia dawa ya Mondesta. Ina maana huwa tunajumuika kwenye kambi hili kupeana majukumu ya dawa na kupeana msisitizo namna ya kutumia masharti na dawa hii. Kwa kila mwaka huwa tunakusanyika. Hiyo ni kama kwamba watoto kila mwaka wanarudi kwao. Sisi kwenye utibiaji, kwanza tunachotakiwa kujua ni kwamba dawa ya Mondesta ni dawa ya mti kwa mti. Yaani hamna dawa ambayo tutaichukua kisha tuchanganye labda na mkia wa mjusi, kichwa cha nyoka ili kumtibu mtu. Hiyo haipo. Yaani sisi tutachimba mti kama ni mzizi na mzizi labda wa mtu mwingine, kisha tutazicombine together, tutazipigia dua, tutamwomba Mwenyezi Mungu azibariki zile dawa zikaweze kutatua matatizo ya watu. Kwa binafsi mimi ningependa kwanza kutoa wito kwa Watanzania wote wa rika zote, awe mtoto awe mtu mzima, tunamkaribisha sana kwenye dawa hii, dawa yetu ya Mondesta ambayo tunatatua matatizo ya kila aina. Wito ni kwamba tunawaomba Tanzania wajue ipi dawa yenye faida na ipi dawa ambayo ina faida. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba nawahamasisha sana watoke kule kwenye kuabudu mizimu na matambiko yale ya kizamani, kisha waje kwenye mfumo wa kisasa. Hii dawa ni ya kisasa, unaona. Kwa hiyo tukisha kutoa kule utaki kurudi. Kwa mimi nawaalika sana Watanzania, sasa sisi tunashindana na watenda maovu. Sisi kila siku kicha tunapambana na watenda maovu. Katika kituo hiki cha tiba asilia nilifika muda wa 2:30 nikamkuta hapa kijana aliyekuwa amemwachia kambi kwa ajili ya kupokea wageni na wagonjwa. Alinifanyia tiba kama alivyomuelekeza mwalimu Hasani. Sisi hatuiti mganga, tunaita ni mwalimu. Alimuelekeza akamtibu mke wangu kwa siku ile niliyofika, lakini pia na mimi siku hiyo hiyo nilianza kusumbuliwa na kichwa, baridi kwa mwili na miguu pia na mimi. Siku hiyo nilifika mke wangu akaanza kutibiwa na mimi pia, kwa baadaye ikabidi niingie mle ili kusudi nitibiwe siku ya kwanza, ya pili. Siku ya tatu mke wangu akaendelea vizuri, na ni cha kushangaza zaidi nilitembeza kwa waganga zaidi ya 4 sasa. Lakini hapa nilimleta mke wangu akatibiwa ndani ya siku 4. Ile siku ya 5 mke wangu akawa ananiuliza vipi ratiba ya hapa? Muulize mganga kama inawezekana basi atupe ratiba za kwenda nyumbani. Nikamuuliza umepona? Akasema nimepona kabisa na ninajisikia niko vizuri. Nikamshukuru Mungu. Sikuja kutumia kwa muda mrefu hapa mke wangu kuja kupona, nilitumia muda mfupi na hii dawa. Dawa yetu tunaita ni dawa ya Mondesta. Dawa ya Mondesta ni dawa nzuri sana, na kupitia siku ile ama kupitia kwa matatizo ya mke wangu, dawa hii niliamini sana. Na hapo awali kabla sijaanza kuitumia dawa hii nilikuwa naisikia kama ipo, lakini sikuwa na imani kama nayo inaweza kunisaidia katika maisha yangu. Vile vile nilivyoanza kuitumia dawa hii ninaishukuru. Dawa hii ni dawa nzuri ambayo inasaidia kwa matatizo mengi. Nilikuja hapa kwa Hasani Sita Mome, ama ukipenda muite Mo. Anapokuwa anajiita Mo watu wanafikiria kuwa labda ameiga kwa jina la Mo Dewiji. Hapana.
Hili jina la Mome anajiita kwa sababu yeye anaitwa Hasani Mome Dadu. Manake anajiita Mo Dadu. Pia ni mfanyabiashara mzuri, ni mfanyabiashara mkubwa ambaye yupo kona 4. Kituo chake kinapatikana hapa kijiji kimoja kinaitwa Mwabagikulu, lakini katika kata ya kona 4 vile vile. Tunamshukuru mzee Hasani kwa dawa hii, anatupa dawa tunaenda kutumia, pia si kwa ugonjwa tu, inasaidia mambo mengi, hata kiuchumi inasaidia sana kukulindia mali zako. Kuna msemo wa Sukuma wanaita wagindu, pia walikuwa wanatusumbua, lakini katika dawa hii kwa leo hatusumbuki na wagindu. Pia mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nina duka la takataka. Ninashukuru hata maendeleo yangu leo hii tangu nimeingia kwenye dawa hii, nina miezi 7 sasa. Mabadiliko yangu ni makubwa tu katika biashara yangu. Familia yangu iko salama salimini, siugui, si mke wangu wala si mimi, wala si watoto wangu. Nashukuru kwa kweli na ninamshukuru Hasani kwa kutupa tiba hii na bila kuwa na kigugumizi chochote, na anatuelewesha vizuri sana. Dawa hii ni dawa nzuri. Na washauri pia Watanzania wenzangu ambao pengine wanaifikiria kuwa dawa hii ni dawa mbaya, na wasihi ambao wanasumbuka na matatizo, na waomba sana wasihofu, wasipate shida. Hasani Mome yupo anatibu, na tiba yake iko vizuri na inasaidia, na unaweza ukapona kwa muda mfupi. Kwa jina naitwa Angelina Rafael Muhando. Ni mkazi wa Geita, kata ya Karangarara, wilaya ya Geita. Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, ambaye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Gawa rehema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu aliniwezesha kupata maono, yani maongozo ya kuweza kupata tiba ya mume wangu. Mume wangu aliugua ghafla. Alikosa nguvu. Mwili ukawa hauna nguvu, yani unaanza kulegea, anakosa nguvu, akisimama akitembea tu kama 10 hivi anakosa nguvu, anakaa. Kaenda hospitalini akapimwa. Vipimo hivyo mpima akasema mbona hana tatizo lolote? Labda ana UTI. Kapewa dawa ya UTI hospitali ya private. Tumekaa kama wiki, hali kazidi kuwa mbaya. Kampeleka tena hospitali nyingine. Kapimwa, ugonjwa ukuonekana. Basi nimekaa hivyo kwa muda sasa, tukapewa tu dawa. Tunatumia hapo nyumbani za hospitali. Bahati nzuri kuna kijana ni mtoto wa shemeji yuko Sengerema. Katika kusalimiana kwake kwenye simu, basi tukamweleza baba yako huko anaumwa ugonjwa gani. Tukamweleza tatizo lilivyoanza na hali alionayo. Wakati huo sasa hawezi kusimama na kubeba. Basi akasema yo mzee mwacheni, msimpeleke kwa mganga yoyote. Tulikuwa tunataka kutafuta mtu wa kuweza kwenda kumhudumia. Akasema mwacheni hapa hapa, nakuja kesho. Basi tukawa tunaulizana, huyu anakuja kesho anampeleka wapi? Huyu yeye anafahamu dawa, alishawahi kutibu? Hatukuelewa. Tukakaa kweli tukamsubiri kesho yake mida ya saa 10 akaja. Kaja na gari tukambeba, ni wakubeba sasa. Hawezi kusimama, hawezi kukaa, hawezi kula, ni wakulisha. Kila kitu namhudumia akiwa amelala. Basi akatuchukua tukaenda paka kwake hapo Sengerema. Tumefika Sengerema pale. Basi akaanza pale kumhudumia yeye mwenyewe kwanza. Tumekaa pale Sengerema kama wiki mbili. Baadaye sasa ndio akasema twendeni niwapeleke wapi? Niwapeleke Tabora kwa mwalimu, kwa mwalimu Masanja Rufungija. Sema sawa. Sisi hatuelewi chochote sasa, tukabebana kwenye gari, tumembeba, tumemweka kwenye gari, hivyo hivyo tukaja kwa usumbufu sana. Tukapotea njia, tukawa tunarudi tunauliza, tukarudi tunahangaika paka tukafika kwa nani? Kwa Masanja. Hapo Ilege hapo. Tukafika pale kambini kwa huyo mwalimu, tukapokelewa, tukahudumiwa.
Wakati huo huo sasa huyu nani Hasani naye alikuwa pale kwenye hiyo kambi ya mwalimu nani ya mwalimu Masanja. Wakaendelea kumhudumia sasa huyo mume wangu pale, mimi nikawa nahisi na mimi kwamba labda hapa mbona sijaona wanapiga ramli. Wanatoa maelezo gani? Pale ni dawa tu. Akawa anasomewa dua. Anapigwa namba. Kandwa na dawa zingine za kunywa. Basi tumekaa pale kwa muda kama miezi kama miwili hivi. Baada ya miezi kama miwili vile watatu hivyo bado ni taratibu hivyo hivyo, tunamnyanyua, unamshikilia, unatembea naye, unamtembeza. Sasa anaanza kuwa kama vile ni mtoto, hana nguvu za kusimama mwenyewe. Paka baadaye misuli ipokaza. Basi tukawa tumeruhusiwa. Tukaambiwa sasa huyu hali yake tunaona ni nzuri, nae tu nyumbani nitakuwa naendelea kutumia tu dawa. Basi mimi mwenyewe fika kule nyumbani nikawa naendelea kumhudumia. Lakini mimi nashukuru Mungu sana sana. Sababu ninaona ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba wanadamu na ndio aliyeumba miti, akasema muende mkaitawale miti. Mkaitumie. Kwa kweli dawa hii ni ya miti kwa miti, sio ya kuchanganya na vizimba. Wala sio dawa hii paka upige ramli. Dawa hii inasomewa dua kumomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anashusha nguvu na uwezo kwenye dawa hii. Kwa hiyo mimi huyu Hassan Mome Sita nimemfahamu baada ya kufika pale kwa mwalimu Masanja. Mimi dawa hii ninaishukuru sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipowapa uwezo wa kuweza kutambua dawa hii, kwa kweli inasaidia sana. Dawa hii unaitumia sio itatibu tu ugonjwa, itafanya na nguvu kazi zingine kwa sababu ina nguvu na uwezo mkubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ninamuombea mwalimu Masanja na mwalimu Hassan, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, wazidi kusaidia watu kwa sababu hii dawa haina uchoyo. Kwa majina naitwa Mwandu Zula, au kwa majina ambayo jina ambalo ni maarufu sana naitwa Mwanaitendele. Mimi ni mwanafunzi wa dawa hii ambaye niko naisomea dawa hii kwa mzee Masanja Rufungija. Masanja Rufungija ndiye mwalimu wangu anayenifundisha dawa hii. Kwanza kabisa nitaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetupa uhai. Pia nitamshukuru kamanda wetu wa dawa hii ambayo ni dawa yenyewe inatupa uzima, inatuongoza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama nilivyojitambulisha ni mwanafunzi, niliipenda dawa hii niisomee kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo yalinitokea kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara machimboni. Biashara ziligoma, nilianza kulogwa. Nilikuwa na mtaji wangu kama milioni 4 hivi. Kwao nililogwa sana nikapolomoka mpaka ikafikia sehemu nikawa densa wa muziki. Lakini katika densa wa muziki hiyo ndipo ilinipekea mpaka kujua dawa hii. Dawa hii niliipenda na jinsi watu nilivyochukua matukio kwa watu mbalimbali wanavyoitumia dawa inavyowasaidia. Basi na mimi moyo wangu kasi ukasema kwamba hii dawa siwezi kuiacha, lazima nijue nini kipo. Kweli nilianza mwaka 2015. Nilianza kwa mzee Ramadhani. Nilienda kwa mzee Ramadhani, nifika nikajitambulisha na shida zangu. Mzee Ramadhani alinipokea. Nikapata zindiko. Kwa ndugu zangu, tangu pale nilipoingia kwenye dawa hii, maisha yangu yalianza kubadilika. Kutoka kwenye ile hali ya mateso nikafika kwenye hali nzuri ya maisha mazuri. Kwa hiyo kiujumla namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dawa hii. Tanzania dawa hii imekuja kama tuseme kama neema. Kwa sababu dawa hii imetuokoa watu wengi. Na dawa hii haichagui mtu, haichagui lika. Ni mtu yeyote yule akiipenda dawa hii inaweza kumsaidia. Kikubwa ni kukizi masharti ya dawa na kufuata mienendo ya dawa jinsi inavyotakiwa.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, ninawashauri au ninawaomba, dawa hii ya Mondesa ni dawa nzuri sana. Tunatakiwa kwa ujumla wote, tutakapoona tuna matatizo fulani, dawa hii ipo wazi kabisa kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa ndugu zangu, mimi sitakuwa na mengi sana. Kwa kusema ukweli, hii dawa ni nzuri sana. Ni tofauti na watu wanavyoitafsiri dawa hii kwamba ni dawa ya Freemason. Hii sio Freemason. Hii ni dawa ya Mwenyezi Mungu kabisa. Tunatumia miti na miti. Tunatumia dua la kumuomba Mwenyezi Mungu aibadilishe ile miti kuwa dawa. Na kweli ile miti tunaibadilisha inakuwa dawa, tunatibu watu na watu wanaenda kupona kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa dawa hii. Shukrani sana.